watu wa Mombasa hapa. Hawa watu wa Mombasa hapa, nyinyi ndagana mshukuru. Nyinyi ndagana mshukuru sana serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sababu gani? Uhuru akiwa rais, mlikuwa mmebaki na maji hapa peke yake. Mizigo yote ilikuwa inaenda Inland Container Depot Nairobi. Sasa kuna biashara imerudi kwa hapa port. Watu wana meli zinatoa mali hapa, clearance inafanywa hapa. Watu wa Mombasa na mnapata kazi hapa. Bado mnapiga panganga na hii biashara ilikuwa imeenda Nairobi. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Asante sana. Kwa kunipa fursa hii ya kuongea. Jina langu Samuel Chaka. Mtetezi sugu wa Aisha Jumwa. Na mimi niko ndani ya serikali, bado sibanduki. Na bado nasema Ruto tano tena. Mr. Speaker, mimi kuna vitu nashangaa na watu ambao wanachangia mali hapa. Rais alipokuwa Embu, rais mstaafu alishangiliwa ndio. Embu kule ni mkoa wa Kati. Rais huyu amekwako hajaonekana na wananchi muda mrefu. Kwa nini wakimuona wasishangilie? Kuna vitu lazima tufikirie. Gachagua alikuwa yuko na kesi, shida nyingi sana. Mungu akamwajalia, sasa yuko huru, anatembea na ameweka amekubali, yuko na amani. Hata ndugu yako akitoka gerezani, kwa nini usifurahie? Hata wakati mwanampotevu alipotea, aliporudi nyumbani walifurahia bado. Mr. Speaker, kuna watu ambao fikra zao sijui zilifanywaje. Wao wakiangalia wanaona kana kwamba kushangilia ndo kura. Tulishangiliwa sana. Lakini unaweza ukashangiliwa kwa sababu ya mabaya na ukashangiliwa kwa sababu ya mema. Yote ni kushangilia, alimradi watu wametoa ile hisia zao katika mioyo yao. Mr. Speaker, nisemeje? Nasema ya kwamba Mheshimiwa Ruto aliposimama akaanza kuongea, kuna baadhi ya watu ambao mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kana kwamba ni vibaraka tu wa kawaida. Watu ambao walijionyesha kana kwamba hao ni watu ambao wanaona kana kwamba Kenya Kwanza serikali yetu inaenda vibaya. Mimi nasema ya kwamba rais amekuwa mamlakani miaka miwili. Mambo mengi yametendeka, yale ambayo mnayaona ambayo hamtaki kuyataja, na yale ambayo yanawauma ambayo hawajafikia. Mtu analia kwa sababu ya SHA. Sawa, natokea anze kulia, Mungu amekuajalia hujakuwa mgonjwa hata uje huko hospitali kunaelea vipi. Sasa wewe unalia tu na hujaenda ukashuhudia. Mtu analia kwa sababu anaongea habari za nyumba za bei nafuu. Sawa, lakini hata wewe huna mpango wa kukodisha hata rumu na unalia. Sasa Speaker, mimi niseme ya kwamba Ruto amefanya vitu vizuri zaidi. Ameboresha uchumi, Mr. Speaker. Sahi chakula inapatikana na Ruto tokea pata uongozi, mvua inanyesha tu. Hakuna siku mvua imekataa kunyesha. Hakuna mifugo inakufa. Chochote kiko sawa. Mr. Speaker, mambo ni protect na watu wa Meru. Najua tuliwapa deputy na hawana shukrani. Sisi wa Giriama Aisha Jumwa alitimuliwa, bado tuko kwa serikali. Mr. Speaker, mimi nasema wakati umefika kwa watu kuangalia yale mambo muhimu ambayo yanakuhusu. Uyaangalie kama yameweza kufanyika kwa wema, ushabikie na ushukuru. Kwanza, shukuru serikali ya Kenya Kwanza, unga ni 100. Wewe shukuru toka kwa 260. Pili, shukuru serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu kufikia saa hii, asante na jiona malizia. Kwa sababu kufikia saa hii tunaona mambo ya chakula, pia mambo ya kama si watu boda boda, tumepewa boda boda za stima, tunashukuru. Mlipewa hasla fund, hamjaregesha, hamjafungwa. Shukuruni. Sasa Speaker, mimi namalizia nikisema kwamba nashukuru Mungu kwa wale ambao kulikuwa na vitu viwili vitatu, lakini tuko vizuri. Aisha Juma nimesikia Mr. Speaker anapata nafasi yake kule na tutaendelea vizuri. Wale wengine ambao mmepewa nafasi na hamzitaki, tutakutana 2027. Tumejipanga. Ile ya kwanza ndo ngumu, lakini hii ya pili ni kuchukua tu. Oda mheshimiwa. Mr. Speaker, nashukuru.
Mr. Speaker, nashukuru kwa kupata hii nafasi ili nichangie mada ambayo inaendelea katika bunge hili. Kulingana na mtazamo ya juzi ambayo tuliona kule Embu, tumeona wakati askofu ambaye alikuwa anaongezewa cheo pale alipokuwa akikaribisha wageni kutoka rais mdogo wake na rais aliyestaafu. Watu walinyamaza wakati rais anaongea, lakini wakati rais aliyestaafu aliongea watu wakashangilia. Hiyo inatirisha kuwa watu wamechoka na hii maisha ya rais ambayo anatawala kwa sasa. Na kulingana maoni yangu na mtazamo wangu ni kwamba rais ambaye anatawala asipopatilisha uongozi wake, inatirisha mwaka 2027 kutakuwa na changamoto sana kwa upande wake. Sababu sio Embu peke yake. Ni Embu na ni hata kwa sehemu zingine pia watu wamechoka na uongozi wa Mheshimiwa Ruto. Tunaomba tu mahali alipo apate kubadilisha na kuongoza inji kupigania mambo ya uchumi ili watu wapate nafuu katika maisha. Na kwa ajili ya hiyo na kwa ajili ya muda mheshimiwa, hiyo ndio maoni yangu. It is my democratic right. Uhuru, nataka munisikie bwana. Uhuru, sawa. Uhuru kushangiliwa. Na haki yangu mimi kama mwanamwana. Uhuru kushangiliwa juzi Jumamosi. Uhuru alikuwa mgonjwa na hata theresa Ruma kuwa ni mgonjwa. Sasa mtu kama amekuwa mgonjwa, ndugu yenu amekuwa mgonjwa, amekaa kule aonekani, amepata nafuu. Ndugu yetu tumekuwa tumemisa hapa chairman. Vile amekuja hapa alikuwa amesafiri huyu chairman. Vile amekuja hapa watu wamemshangilia. Sasa Uhuru pia alishangiliwa sababu watu walikuwa wamemiss. Number 1. Wacha nimalize. Number 2. Watu wa Mombasa hapa. Nyinyi ndagana mshukuru. Sana serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sababu gani? Uhuru akiwa rais, mlikuwa mmebaki na maji hapa peke yake. Mizigo yote ilikuwa inaenda Inland Container Depot Nairobi. Sasa kuna biashara imerudi kwa hapa port. Watu wana meli zinatoa mali hapa, clearance inafanywa hapa. Watu wa Mombasa ndio mnapata kazi hapa. Bado mnapiga panganga na hii biashara ilikuwa imeenda Nairobi. Ya mwisho mimi naambia fact. Ya mwisho. Wale wenye wasomi gazeti, someni leo kuwa Matiang'i anakuja. Sisi tunajua opponent wetu 2027 ni Matiang'i. Na because nyinyi hamjui, mmezoea panganga. Nyinyi hamjui. Sisi tunajua Matiang'i ananolewa sahi tuje tukabiliane naye 2032. Lakini 2027 Ruto team. Yeah.